Suko na fujo pia wewe ingia bana. Alafu msink gani yuko na ngori? Mwenye alikwambia ni sink. Anyway. Ocha, ama ni kuwashie usikie. Unachanga mdomo bro. Wewe pia welangi jokes brother. Chacho ishi huko ndani bure una mdomo. Usifanye kani kama nilivyokuwa nifanyia. Hapa ni give and take. I'm going to go to the house. Nini itafanyika? Utamfanya? Sijui mara ndo jipata. Nini itafanyika? Ujua kaya hapa shiks, usitishiwe. Chukiri chamba. Oya. Ona nilinanga kwa sinema. Nini ni wewe na wewe umekosa? Jama. Lakini mbona ni kama tunakoseana heshima? Haikukoseana heshima. Wewe wangu na bado unashinda kusema venye niko mimi mtiaji. Ni kweli siwe ni mtiaji. Ati uko kwa? Kwako. Kwa kwangu. Mbona tuelewane? Ndio siku hizi kimefura kichwa. Hello. Sema. Uko wapi kwa nyumbani kwako? Ai, mimi siko huko. Kutoka ununue simu wewe. Niko side nyingine, niko wapi hivi kwa AC? Haya. Ebu ni msichana mgani kwanza ebu? Unaandika na simu yako. Kwani bado unakuwa ukifuatilia nani kinyang'ao? Oya majama kwa light notice kukojoa saini nje safi chikusi boss ninatengenezea shawa lakini mnaenda kukojoa nje boss kwa nini unasema ndo kwenda kukojoa kwa shawa mbaya na na nini na nani anao huko chikusi chikusi kimenibeba kufanya wewe kwani unafanya nini hapa sija hapo akaenda akarudi wakarudi yateka sio sijui form ni bora ni bada nini hadi siku hizi amemwambia pembe hata atashindwa mbona ananikalia wewe unakumbuka ile siku ile kama mimi mimi sana story yangu kujaa kanipatia mafunzo mimi nimekuzoea vizuri na kuangu acha kwanza wewe naweza maliza kazi yako ushuke ni nini wewe Ungetengeneza. Nishawa lakini kwa mbili mbili. Mimi nakwambia wewe mbona ukuja mimi ya Friday. Sawa. Aya, Zabane ameniambia nikuletee uji, wekele uzito. Zabane amesema nikam na uji. Brazi, acha nikupeleke na Ryan sasa. So siku hizi ukorana na kila mtu hapa, si ndio? Ah, man, siku hizi peaceful man. Siku hizi ni mabiashara biashara hivi. Mama wako kwa wapi wewe? Kwanza nini kuliendaje? Si Friday mlikataa kukuja. Mbona Friday amkukuja? Ah mimi mazi unasikia venye mazee kaoma kana nipeleka. Na wewe mzee huu uishi wapi ndio uweze kukuja hapa na jagia uji? Hapana, hii hawa me sponsor na mseto Japan. Japan Tree Foundation. Wewe. Ndio kama mna mama manzi. Onesha mzima inawasponsor na. Unasema hivyo ni wanatupatia 90%. Yeye ni kweli wewe ni shuka kwa mnyama. Acha sasa. Friday mono kukamiti. Awo nasikia kwenye kaoma kamenileta wewe. Ni mimi. Sasa mama yako wapi? Unajua ndio kupeleka na Rienu huko hapo bed. Utakaa na mama. Bedacha niende nikamne yeye ndio. Alafu ndo mtufungulie sherehe manzi. Ndio at least tukoe chama mtam tupige sherehe. Cheki cheki. Unaleta huo mdemso wako huko. Basi tulie. Mtiaji. Buda. Kwanza kwanza tupate historia na Buda. Wewe usinishikane. Unajua naendea vifu yako akuje akuje. Kama nyinyi mnaweza kama on board tunaweza kwa tuna get mapesa. Ngo wamepata pesa. Ehe. Hawa account already ziko na do 4500. Kutoka account ya for how long? Ai si mi last week kwa kwa pesa ufanye. Last week alikuwa hapo unajua siku hizi pia wewe kama kwa kitu na wacha kutufanya mzee. Wewe ulikuwa umeambia wewe unamlipa akitengeneza shawa? Kama make sure. Ah. Uko na pesa umlipe. Sasa. Sasa ndio alikamlipa. Kamtu nikusongea hapa hivi kuja kuja wewe acha tulia hapo wewe usishinde ukimuliza safi hebu saa wewe hebu saa si tuweke uji hivi tukiendelea na hii meeting manzi
Sa venye hakukua meeting on Friday, Japan alisema kila mtu ongeze tao. Kwa hiyo tao 95% inaingia kwa ile account yako. Si unakumbuka mimi ndio niliku introduce, so mbao ndio kwa hapa juu. Alafu inakaa mkoa shikwekwe. So shikwekwe ukiongeza unapewa hiyo do. Alafu shikwekwe ukaleta mama wako wako Paris, eh, si ndio? So unataka Paris a introduce super, alafu super ataeka mama wako wake hapa hivi hivi. Sinaona? So itakuwa kana kana chezo hivi. Wacha vivyo ninge mama wako wangu na mbozi wangu wa rafu lazima nimpare. Oya brother. Naam, nilikwambia ni mzo wangu hapa wasikizi. Kama si wake wase uji Superman. Hii uji kipoi kwa kitamu. Wake wase uji. Ulikuwa unacheka ati watu wanapewa uji na niwe. Na wewe ndio wako. Yenye unakuwa kula. Au utarogwa wewe na chakula. Dante, hapa kuna reba ya nini ya? Kuna reba ya pesa, eh. Ni wewe wa kwanza kuweka uji. So huyu Dante, anitakuwa Dante. Sasa na wase. Kiateka tu Dante. Anaitwa Dante. Mimi napewa na Paris, mimi napatia Dante. Dante anafikiria kama anapatia huyu. Last week ilikuwa tao 5, but sasa kwanza hii wiki ni tao 6. Sasa mbona so nyinyi mtaniongeza tao. Kwa hivyo si tulibahatika. Mtaongeza tao. Yo tao. Wewe lakini suli tunaweza kwa mara mbili. Hizi ni gani mbona unieke uji? Sasa unatoni vene sawa ndio. Cheki jamaa hebu songa. So sasa unaona sijui ndio tao 6. Ngoja kidogo. Nimesikia kitu kama tao 6 registration. Hiyo tao 6 acha nikwambie, acha usilie usione. Utatoa wapi? Acha nikwambie usikue mbele ina. Sasa unaona hiyo tao 6 ndio initial capital, si ndio? So kwa prospect capital ya shikwe kwa. I've lost my appetite. Mimi nataka kujua mimi nachukulia pesa wapi? Sasa ndio hiyo nakuja hapo. Mimi nilitoa 6000. Hiyo ndio pesa ngapi joko na mdomo hivi? Alitoa 5000. Nilitoa tao 5. Eh, madam nani ana mdomo? Nani yuko na mdomo? Eh, unajua uko kwangu unaweza toka. Ah, cheki tufanye hivi. Nataka hivi watu kwa hiyo. Just give me a break. I'm not a break in my house. Kapande guys onge. A break in my house. I'm so big for this. Aya, cheki bado wewe usiniletee mangori kwangu. Oya. Nini unainulia kifua? Aya, kifua ni yangu. Nini mbaya? By the way, tunaweza dismiss KI meeting. Nini ni mbaya? Juya. Aya, mdomo msichana anakuja kunipigia mdomo kwangu. Si uto hiyo tao 6 tuone hiyo pesa yenyu kwa nani? Nyamaza, me can buy you and your family. Yes, then. What? Shikwakwe, ni kama hujapeleka huu demu yako na Raga. Nini umeanza kumleta? Aya, nini? Unajua unaweza toka kwa nini? Leo imeisha basi. Ala, duke tisha tupumui hewa moja. Check you. Haya, mnaweza kanyaga kukubwa mkisonga. He, toa hiyo pesa hiyo unaitishwa ama ni hasira za una pesa? Hapo kuna kama kweli? Aya, unataka kuongea vibaya? Hapo kuna kama kweli? Basi, mdomo unashika kuongea vibaya. Utafanya? Utafanya? Utafanya nini? Utafanya nini? Sutulie. Nini unaguza shikwekwe? Utafanya like what can you do? Utafanya nini? Unaringa na hiyo. Utafanya hiyo position unaringa peke yako. Hebu nipe uji. Aya, unaguza kurarua. Aya, check in them. Unaguza nani? Hapo tunasema hiyo meeting imeisha. Wewe kanyanga wewe mimi namaliza uji yangu. Mtu akitaka anibebe. Mtu akitaka anibebe. Na uji wangu. Kwangu. Gayo utashika. Uji kwangu. Toka. Toka. Bebe, ni hivyo imeisha. Unaweza maliza meeting. Wewe uji yangu. Mbona unataka kunionyesha kichwa na niko na nikuangu? Oya. Na ningekuwa kwake angenichapa.